Lakini kuna miaka kuanzia 46 mpaka 59 inaitwa miaka ya majuto, ninge. Ninge, yani wewe kila wakati ninge, ningejua zile hela, ningejua wakati nilikuwa kijana ninge. Lakini hiyo haitakusaidia. Kwa sababu tayari utakuwa umeshatumia nani ujana wako vibaya. Ninge ndio hii kipindi ambacho nilisema hata wanaofanya kazi serikalini wanakuwa wezi, kwa sababu wanaona umri umeenda na hakufanya vitu vyote. Kwa pesa zikifika za kuchimba visima, anajichimba yeye anakuwa kisima. Wakisema ya yatima, anakuwa yatima yeye anajihudumia. Wakisema kajenge shule, anajenga nyumba zake zinakuwa. Kwa hiyo anakuwa mwizi. Ndio maana mnaona taarifa ya CAG wapigaji. Fuatilia wapigaji wote ni kuanzia miaka 46 na kuendelea hapo katikati ya 50 hapo 40 nani hapo katikati hapo 50 kwenda 60. Kwa nini umri unaenda? Walipokuwa vijana walitumia nani wao vibaya, mahusiano yakawafilisi, wakajikuta wako hapo. Sasa anatakiwa kusomesha, anatakiwa kujenga, umri unakimbia. Kuna